yangu walidhani. By virtue of God hiring me, kule kuitwa kwangu na Mungu, I am not even the person my church thinks I am. Mimi hata si mtu ambaye kanisa langu linawazia. Thank God who hires me. Nashukuru Mungu anayewaita watu. Thank God. Nashukuru Mungu. By the way, na usipojua, God loves hiring people who have issues, challenges and problems. Mungu anapenda kuita watu ambao wana changamoto na shida na mambo mengi. In fact, before we come to the things he gives, kabla tufikie mambo ambayo anapeana, let us look at some challenges Moses had. Wacha tuangalie baadhi ya changamoto aliyokuwa nayo Musa. Because I'm learning God hired him. Kwa sababu namgundua kwamba Mungu alimuita. And when God was hiring him, he had challenges. Na Mungu alipokuwa kimuita, alikuwa na changamoto. Pastor Amani, Mchungaji Amani, how can God hire? Mungu ataniita vipi? Someone who have issues like me. Mtu ambaye ana mambo mengi kama mimi. He has never hired angels. Hajawahi waita malaika. He has hired people with more casualties than yourself. Ameita watu wenye mambo mengi zaidi yako. Number one. Ya kwanza. Moses suffered low self-esteem. Musa alikosa ile hali ya kutojivunia. Moses suffered low self-esteem. Musa hakuwa anajivunia. He constantly blamed himself. Kila wakati alijilaumu. He even told God, I'm not worthy. Akaambia hata Mungu sistahili. I'm not sufficient. Sijatosha. How many times you've been given responsibilities and you've declined because you feel insufficient? Mara ngapi umepewa majukumu ukayakataa kwa sababu unahisi haujatosheka? Tell you suffered from a sickness called eikantisis. Hadi upate ugonjwa ule siwezi. I can't. Siwezi. I can't. Siwezi. I can't. Siwezi. Not me. Si mimi. I'm not able. Siwezi. Even Moses felt not able. Hata Musa alihisi kutoweza. There are even people here who really have good voices to be in the praise and worship. Kuna watu hapa hata walio na sauti nzuri ya kuwa katika kikundi cha sifa na ibada. But your esteem is below average. Lakini ukule kujivunia kwako ni duni. You feel so zero to be used. Unajihisi kuwa mdogo kutumika. How many people here have been called by God to be preachers of the word? Watu wangapi hapa wameitwa kuwa wahubiri wa neno? But you only suffer from lack of a good English. Lakini umekosa tu Kiingereza nzuri. I cannot speak Kiswahili. I came from Homa Bay where Kiswahili died and got buried. Siwezi zungumza Kiswahili, natoka kijiji cha Homa Bay ambapo Kiswahili hakipo. So I can't be a preacher. Sasa siwezi nikawa mhubiri. I want to give. Nataka kutoa. But my pockets are empty. Lakini uwezo wa mfuko wangu haupo. Pocket giving you your self-esteem. Ni mfuko wako unakufanya usijivunie. I came to tell you this morning. Nilikuja kukuambia asubuhi. That thing which is reducing your esteem. Na hicho ambacho kinakusababisha usijivunie. God can still hire you. Mungu bado anaweza akakuita. And God will still use you. Na Mungu bado atakutumia. Number two. Ya pili. Number two. Ya pili. Moses. Musa. Suffered physical deformity. Alikuwa ako na ulemavu wa kimwili. He had a physical deformity. Alikuwa na ulemavu wa kiumbile. He had something which was evident. Alikuwa na jambo ambalo lingedhihirika. That could suggest. Ambayo ingeweza kudonyesha. That he is not fit for the work. Ya kwamba hajahitimu kazi. And in fact, he even told God. Na hakika hata akamwambia Mungu. In Exodus chapter 4 verse number 10. Kutoka 4 aya ndogo 10. Behold, I cannot even speak. I'm a stammerer. Tazama siwezi nikazungumza, mimi kigugumizi. He could take the whole day speaking one sentence. Angechukua siku mzima kutunga sentensi moja. He had something which we could see and resonate with. Alikuwa na kitu tungeona na tuweze kujihusisha nacho. Moses would start speaking. Musa angeanza kunena. And leave. Na atoke. People
people while still speaking what he could not speak with them. Watu akiwa bado anaongea kile ambacho hangeongea na wao. He was not eloquent. Hakuwa mwenye usemi. And so he could not make a good preacher. Na kwa hivyo hangekuwa mhubiri mzuri. He was not eloquent. Hakuwa na usemi. And so he could not be invited for conferences. Hivyo hangealikwa katika kongamano. He was not eloquent. Hakuwa na usemi mzuri. And so he could not be invited in church services. Hivyo basi hangealikwa katika mikutano ya kanisa. The physical deformity. Na kule kulema kimaumbile. God still hired him. Mungu bado alimpa mwito. I don't care whether you cannot speak. Sijali kama hawezi ukanena. I know you can be hired. Najua unaweza ukaitwa. Let me try this other church. Acha nijaribu hii kanisa nyingine. I don't care what you are neighbors are seeing in you. Sijui majirani zako wanaona nini kwa. One thing I know. Jambo moja nalofahamu. God can still hire you. Mungu bado anaweza kukuita. Say a better amen. Sema amina bora. He could not speak. Hange nena. But God hired him. Lakini Mungu akamuita. And God. Uyo Mungu. It does not matter what people see. Haijalishi watu wanaona nini. My God Mungu can still hire him. Bado anaweza kukuita. Hata kama uko color blind. Even if you cannot distinguish colors. You put on like a rainbow. Unavaa kama ile rainbow. Mpinde. No problem. Hakuna shida. Before God you have all colors correct. Mbele ya Mungu rangi zote ni sawa. He can still use you with that color blindness. Bado anaweza kutumia na hiyo upofu wa rangi. Hear me, even if you don't know how to dress. Nisikie hata kama hujui kuvaa. It is not a qualification. Si jambo la kuhitimu. Dressing is never a qualification with God. Mavazi haihitimishi mtu mbele ya Mungu. Dressing is never qualification with God. Mavazi haihitimishi mtu mbele ya Mungu. One thing I know. Jambo moja nafahamu. He can still use you the way you are. Bado anaweza kukutumia jinsi ulivyo. So let people who change clothes don't harass you. Kwa hivyo wacha watu ambao wanabadilisha manguo wasikushtue. I will do my mtumba and work with God. Nitavaa mtumba yangu na nifanye kazi na Mungu. And in fact on Friday I will go back to the market again and buy another mtumba. Kila Ijumaa nitaenda kujina nichukue mtumba nyingine. Wash and iron. Nipige pasi baada ya kuosha. Come back to church. Nirudi kanisani. And work with God. Na nifanye kazi na Mungu. Amen. Ni nini hii nafanya unafikiria Mungu hawezi kukutumia? What is this that makes you think that God cannot use you? Kuna hata makosa zako zingine watu waliona. There are even your mistakes that people saw. Mpaka watu wakapiga picha. Until they took photos. Mpaka watu wakapost. Until they posted. Hata hizo. Even those. Mungu hatatumia. God will not use them. Mungu atakuchukua jinsi ulivyo. God will take you the way you are. Na hizo changamoto zako. With those challenges. Na hizo shida zako. With those problems. Na akutumia mbele ya watu mashuhuri kukushinda. And he shall use you before prominent people than you are. That's why I love God. Unajua ni kwa nini nampa Mungu. With your weakness. Na udhaifu wako. He will ensure that he brings you before great people. Atahakikisha amekuleta mbele ya watu wakuu. I love God. Nampenda Mungu. He could not be invited even in a women convention. Angealikwa hata katika kongamano ya wanawake. But he is the one carrying God. Lakini ni yeye ndiye amebeba Mungu. Those who carry God seems invisible. Wale ambao wanabeba Mungu ni kama hawaonekani. But they are the determinants of the result. Lakini hao ndio wanatambua. Come on, someone write this one. Write this one. Mtu andika hii nakili hii. Listen to me. Listen. Those who carry God. Wale ambao wanambeba Mungu. Looks insignificant. Wanaonekana kama hawana chochote. They determine the results. Lakini hao ndio wanawakilisha ile matokeo. Those who carry God. Wale ambao wanabeba Mungu. Looks like they are adding no value. Wanaonekana kana kwamba hawaongezi but chochote. But the reality is. Ila ukweli ni kwamba. They are the people determining the outcome of everything. Hao ndio wanafanya matokeo yote yanatukia.
He had physical deformity. Alikuwa na ulemavu wa kimaumbile. Number 3. Ya tatu. Moses doubted God. Musa alishuku Mungu. He doubted God. Alishuku Mungu. He suffered from faithlessness. Akaweza kuwa na hali ya kutoamini. All of us have come to a place of doubting God. Sisi sote tumefikia hatua ya kushuku Mungu. God, did you really say that? Mungu ulisema hii kweli? God, are you really with me? Uko nami kweli? God, are you really in this? Je, uko katika hili? God, will you really work it out? Utafanya hili kweli? God, will you pay fee? Mungu utalipa karo? Will you sort me out? Je, utashughulikia mambo yangu? Moses also doubted God. Musa pia akamshuku Mungu. We all come to that stage. Sisi sote tunafikia ile hatua. That is a weakness. Iyo ni changamoto, ni udhaifu. The Bible says, Maandiko yanasema, is it Hebrews chapter 11, verse number 4, verse number 6? Waibrania 14. The Bible says, for without faith it is impossible to please God. Ambapo maandiko yanasema bila imani haiwezekani mtu kumpendeza Mungu. For whoever goes to God, kwa kuwa yeyote amwendeaye Mungu, must believe that he is. Lazima aamini kwamba yupo, and that he is a rewarder. Na kwamba yeye anawapokeza, anawatuza. Everyone who seeks him diligently. So the day you doubt God, you cannot please God. The day you doubt God, you lose value before God. Siku utakayomshuku Mungu utapoteza thamani mbele ya Mungu. God is a friend to people who trust him. Mungu ni rafiki ya wale wanaomtumai. God is a friend to people who believe him. Mungu ni rafiki ya wanaomwamini. It is not making sense, but I'm believing him. Haiwezi kufanya jambo liwezekane kumwamini. I don't understand it, but I'm believing him. Sielewi lakini namwamini. I can't explain how. Siwezi eleza jinsi gani. I believe in God. Namwamini Mungu. When God realizes Mungu anapogundua that you believe him like that, ya kwamba unamwamini jinsi hiyo, the Bible says, maandiko yanasema, in the book of Hebrews chapter 11, Waibrania 11, going down around 12, ukiteremka ndogo 12, the Bible says, by faith, maandiko yanasema kwa imani, those who went ahead of us, wale waliotutangulia, received good reports, walipokea habari njema. Only those who believe, ni wale tu walioamini, receive good reports, ndio wanapokea habari njema. If you believe, ukiamini, you will receive a good report of your child going back to school with fit balance clear. Utapokea habari njema ya mwanako kuregea shuleni na karo iliyolipwa. Reports are availed to those who believe. Habari njema zinapokezwa wanaoamini. God is not looking for scientific Christians. Mungu hatafuti wa Kristo wa kisayansi. God is looking for believing Christians. Mungu anatafuta wa Kristo wanaoamini. Believing Christians. Wa Kristo wanaoamini. For everybody willing to believe. Kwa yoyote ambaye ana hiari ya kuamini. There is a God willing to give you a good report. Kuna Mungu mwenye hiari ya kukupa habari njema. I want to give you an assignment. There's a movie I watched. Kuna filamu ambayo nilitazama. It still remains my favorite. Bado ni ile ambayo napenda zaidi. The movie is called I Still Believe. Inaitwa Bado Naamini ile filamu. Go and look for it and watch it. Tafuta hiyo filamu Bado Naamini. I Still Believe. Bado Naamini. I know cancer has eaten someone very badly. Najua saratani imemla mtu vibaya. I Still Believe. Ila Bado Naamini. I know students are being sent home for fee. Najua wanafunzi wanafukuzwa nyumbani karo. But I Still Believe. Ila Bado Naamini. I know I'm not doing good. Najua siendelei vyema. I am also aware. Mimi pia nafahamu. But I Still Believe. Ila naamini. I know my family has rejected me. Najua familia yangu imenitupilia mbali. But as I'm seated here today, lakini niketipo hapa leo, I Still Believe. Bado naamini. I know I have failed many times. Najua nimekosea mara nyingi. But as I'm seated today this morning, lakini asubuhi leo hii ninapoketi, I Still Believe in a God who makes people successful. Naamini Mungu ambaye anafanya watu wanafanikiwa. I Still Believe. Bado naamini. My name is called a believer. Jina langu ni muumini. I will believe even on a day when
when there is no way. I still believe. I must not see the way. I still believe. I must not touch the road. But I still believe. I must not see a sign. I still believe. I must not be motivated. I still believe. It must not make sense. I still believe. This morning I'm charging you in the name of the Lord. I still believe. A lot has happened in between. That is fine. That is okay. This morning, this is my word. I still believe. Amina. Watch along. Let them talk. Waseme wapendalo. Let them say what they desire. But one thing I know. Bado ninaamini. I still believe. Akiniponya nitaamini. If he heals me, I will believe. Hata asiponiponya bado ni. If he doesn't heal me, I will still believe. Can I talk to you this morning? Nizungumze na mtu leo. Even if it does not work. Hata kama itatendeka. I still believe. Bado nitaamini. Even if I fall again. Hata kama nitaanguka tena. I still believe in rising up. Bado naamini kuinuka. Can somebody say I still believe? Mtu anaweza sema bado naamini. Amen. I still believe. Bado naamini. I still believe. Bado naamini. I still believe. Bado naamini. That God will make a way. Kwamba Mungu atatengeneza njia. I still believe. Bado naamini. Everything I dreamt. Kila kitu niliota. I will still have. Bado nitakuwa nayo. As long as Jehovah still lives. Almradi Mungu bado anaishi. As long as Jehovah does not eat ugali in a hotel. Almradi Mungu bado ali ugali. As long as Jehovah does not eat United or Super Low. Almradi Mungu ali mikate. I still believe. Bado naamini. Everything I've committed to him. Kila kitu nimemwekea. I will receive. Nitapokea. Because I believe. Kwa sababu naamini. That the promises of God. Kwamba ahadi za Mungu. Are yes. And amen. Amina. I still believe. Bado naamini. I still believe. Bado naamini. Ukiniponya nitaendelea kukuamini. Kichanga abo dhimbe. Na hata usiponiponya. Tokatako kichanga. Boda yi. Hata usiponiponya. Katako kichanga. Hata nikipeleka hospitalini. Katako tera hospitali. Madaktari waseme haitapona. Madaktari wakio kichango. Usiponiponya wewe. Kaino kichanga. Bado nitaamini. Boda bro ye. Wewe ni muponyaji. Nija changa. I still believe. Aye. Jina la Bwana lipewe sifa. Paki Yesu. Wengine watasema Mungu ameniacha. Wamekuwa watu ninya sayo yeye. Wengine watasema ninachopitia ni mpigo kutoka kwa Mungu. Wamekuwa watu ni makale ni chwati mara sana. Wengine watasema sitafaulu. Wamekuwa watu ni okabikana. Wengine hata watashuka kwamba nimebackslide. Wamekuwa parona doctrine. Ninachojua. Kugimangeo. Katika hii safari. E safari ni kunaweza kukua na tatizo hapa na pale. Wote nyalobe dokagi kacha. Lakini asubuhi ya leo. Mokini makawona. I don't need to mwamini tu. Boda bro ye. Even if it is not making sense. Hata kama ilo. I will still believe in the Lord. Bado nitaamini Mungu. The Bible says. Maandiko yanasema. In the book of Hebrews. Katika Waibrania. Some of them. Wengine wao. Did not receive the things God promised them. Hawakupokea ahadi za Mungu. They did not receive. Hawakupokea. The things God promised them. Vitu ambavyo Mungu aliwaahidi. To that extent. Lakini hadi kile kiwango. They still believed him. Bado walimuamini. The Bible says. Maandiko yanasema. They were looking forward to a country. Walikuwa wanatazamia mti. Whose builder was Jehovah God. Hayo mjenzi wake alikuwa ni Jehova. If you don't give it to me here. Kama hautanipa hapa. I'm not giving up. Bado sitakata tamaa. I still believe. Bado naamini. I will get it there. Nitaipata kule. Amina. Amina. I still believe. Bado naamini.
Even if you see me crying, hata ukiniona nikilia, I still believe. Bado naamini. Even if you see people walking away from me, hata ukiona watu wakinitoroka, I still believe. Bado naamini. Even if things are very difficult on my end, hata kama mambo pande wangu ni magumu, I still believe. Bado naamini. And I will still believe. Na bado nitaamini. Nothing will affect my belief in God. Hakuna kitu kitaathiri imani yangu kwa Mungu. By faith, kwa imani, the elders received good report. Wazee walipokea habari njema. I charge you in the name of the Lord. Na kutia jenga kwa jina la Bwana. Continue believing him. Endelea kumuamini. I'm saying continue believing him. Nasema endelea kumuamini. Even if it seems not to work, hata kama inatelekana ifanyi kazi, it just seems. Inaonekana tu. It just seems. Inaonekana tu. It just seems. Inaonekana tu. The truth is, ukweli halisi ni kwamba kwa wakati wake, he will make it happen. Ataitimiza. So what am I doing? Nafanya nini sasa? I still believe. Bado naamini. Still believe. Bado naamini. Still believe. Bado naamini. I still believe. Bado naamini. I still believe. Bado naamini. I believe in God. Namwamini Mungu. I believe in God. Naamini Mungu. Even if it did not work, hata kama haikufanya kazi, until I ran into debts, hadi nikaingilia madeni, even in the debts, hata ndani ya madeni, I still believe in a God who pays debts. Bado naamini Mungu mlipa deni. Don't abuse me. Usinitusi. My faith is pegged in an undying bond. Imani yangu imejengwa kwa Mungu aishie asiyekufa. Amina. I still believe him. Bado namuamini. Some of us are going to go home today. Wengine wetu watarudi nyumbani leo. And they will begin talking to situations. Na wataanza kuzungumza na hali. And they will start telling situations. Na wataanza kuambia zile hali. I prayed about you for too long. Nimeomba kukuhusu kwa muda mrefu. But you know what? Lakini wajua nini? I still believe God can do you. Bado naamini Mungu anaweza kufanya. I still believe God can fix you. Bado naamini Mungu anaweza kukutengeneza. Even if you think you are defeated, hata kama unahisi wewe ni kichwa ngumu, my faith, imani yangu, is in God. Ni kwa Mungu. I still believe him. Bado namuamini. Amina. Hallelujah. I believe it. Namuamini. Sometimes, wakati mwingine, when depression wants to eat you up, wakati ambapo mawazo msongamano unataka kukula, yes, I still believe in God. Sema tu bado naamini Mungu. I believe in God. Naamini Mungu. When ulcers wants to creep in, wakati ambapo vidonda vya tumbo vinataka kuingilia, remind ourselves, I still believe in God. Kumbusha vidonda vya tumbo, bado namuamini Mungu. Amina. I still believe. Bado naamini. Lastly, mwisho, Moses suffered from a genealogical past. Musa alikuwa ameathiriwa na masuala ya kizazi. Hey, I love Jesus. Nampenda Yesu. He was suffering from a genealogical past. Aliathiriwa na mambo ya kale ya kizazi. Do you know? Je, wajua? That there are things which can still follow you. Kuna vitu ambavyo bado yanaweza kukufuata. Even with salvation. Hata na wokovu. Yes. Ndio. Which one is the biggest weakness we have always attached to Moses? Ni changamoto gani kubwa tumekuwa tukipanganisha na Musa, tukihusisha na Musa? Yes. Hasira, thank you. Anger. We have always attached Moses with anger. Kila wakati tunamhusisha Musa na hasira. It was not his mistake, it was a blood thing. Haikuwa kosa yake, ilikuwa ni jambo ya kizazi, ya damu. Moses was from which tribe? Musa alitoka katika kizazi gani? Tribe of Levi. Ni kabila ya Walawi. Right? Kweli? He was from the tribe of Levi. Alitoka katika kabila ya Walawi. We don't have a projector. Can someone read the book of Genesis chapter 49? Mwanzo 49. Verse number 3. Mlango wa 3. So he uses people with weaknesses. Anatumia watu walio na changamoto. What a God. Huu ni Mungu wa aina gani? He works with people who have challenges. Anafanya kazi na watu wenye changamoto. Someone who has found, just standard read Genesis chapter 49 from verse 3. Yes. Bible says,
Verse 3, okay. My strength, Simeoni na Lawi ni moja ambao wanafanana. If you start that scripture from verse 1, ukisoma hiyo mlango kuanzia moja, Jacob is telling his sons how all of them are going to end. Yakobo anaambia wanawake mwisho wao. All of them. Wote. Now listen to what he says about Simeon and Levi. Sikia kile ambacho anasema kuhusu Simeoni na Lawi. They are weapons. Tafsiri bwana. Anasema kwamba silaha zao are instruments of violence. Ni panga zao za silaha za ujeuri. May I never join in their meetings. May I never be a part of their plans. For in their anger they murdered men. Maana katika ghadhabu yao walimua mtu. The father says, may I not even join their plans. May I never join even their camp. Anasema kwamba nafsi yangu isingie katika siri yao, fahari yangu isingie katika kusanyiko lao. For in their anger, kwa sababu katika ghadhabu they yao murdered men. Waliua mtu. They crippled oxen for sport. Ya kwamba waliweza kuwaua wanyama kuna ngombe kwa mishipa. Anger. Asira. They cause a lot of destruction for sport. Wanaweza kufanya uharibifu mwingi kwa sababu ya michezo. A curse on their anger. A curse on their anger. Ghadhabu yao na ilaaniwe. It is fierce. A curse on their wrath. It's cruel. Look at that. Angalia hilo. So when we always, thank you, when we always say Moses was suffering from anger. Kwa hivyo kila mara tukisema Musa alikuwa na hasira. It was a blood thing. Ilikuwa ni kitu ya damu. And anger is distributed. Na hasira inagawanywa, inaweza sambazwa. Yani ya wanga matek. Ay, mimi huwa nakasirika vibaya. Gino giru. Hii ni kitu yetu. Ibi ipoge mananejo mwako. Wewe pia unagawia tu wengine. Said I will scatter. Anger is distributed. Asira inagawanywa, inasambazwa. Ani ya wangma, mamirima deaka. Mimi nakuwa na asira hadi ni nyonge hapa. It was a weakness. Ilikuwa ni udhaifu. So, kwa hivyo, sometimes God can hire you when you are suffering from something which is blood related. Wakati mwingine Mungu anaweza kukuita wakati ambapo unathiriwa na kitu ya kiuko, ya kidamu. What is it? Ni nini? Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Bwana wa mabwana. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Unastahili kuabudiwa.